pia kuhusu miraa, economic diplomacy. Lazima embassies zetu ziwache kuzunguka tu kufanya kazi sijui gani. Embassy yetu sasa tutalenga kutafuta soko ya mazao ya taifa letu la Kenya. Yule ambassador hako pale, performance contract yake ni kwamba ametutafutia soko ya kahawa, ya chai, na vile tunaelekea sasa, munaelewa, ya kwamba ile chai tunakunywa dunia yani kote inaitwa English breakfast tea. Hiyo English breakfast tea, sio ya kwamba kuna chai, there is not even one bush ya chai England. Hakuna hata miti moja ya chai. Lakini wao ndio wanasema kana ndio wanauza chai duniani kote. Ile chai inauzwa kwa English breakfast tea ni chai ya Kenya. Ile English breakfast tea ni brand. Sasa jukumu letu kama serikali ni kuenda beyond the commodity market. Pale kwa tea auction, lazima tupite hapo. Kwa sababu saa hizi tunauza tu chai kama commodity. Lazima tuuze chai as a brand. Mbona sisi kama serikali ya Kenya tusinunue shares ama tununue completely ile English breakfast tea brand? Ndio wakulima wetu wajue ya kwamba watauza kwa duka, sio kwa auction. Tunaelewana?